if they opened, I would have a problem. But we requested them to close and they didn't. Tory Rice comes from Moya. Even basmati, we're importing even from Pakistan, basmati rice. Mm-hmm. And that is why the president gave that price, minimum price, so that the government can put them. But we think it up such clear. From the budget, I mean. But you see, this is not what the president said. The reason why the president... From 78 shillings per kilo. And now KNPC is selling to them, or wants to sell them. And then also, if they are the ones releasing to the market, they should be able to be releasing at RS, unless somebody... For example, you are saying here, we have a stock to go out to the system. So you don't... Program we have for eggs. They were too slow. We look for our own market. We can't even keep up with the order. Kichwa. At least to my resolve. Yeah, we have one. Siku muhimu sana kwa pande ya watu wa Mwea kwa sababu barabara zetu za mchere ni mbaya sana. Lakini kwa ushirikiano ya na serikali yetu na gavana wetu na watu wa NMB ilikuwa siku muhimu sana ya kupanga bila hizo barabara zitatengenezwa ili wakati tunatoa mpunga kwa mashamba hiyo mchere inaenda kwa rahisi. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa excellency kwa mikutano hii ambayo ilianza jana ya kuhakikisha ya kwamba sisi kama Kirinyaga tumefanya kazi pamoja, na tungependa kuwajulisha wana Kirinyaga ya kwamba tuko na mwamko mpya wa kufanya kazi,
na kama tulivyopanga siku ya jana, leo tumekutana kama wabunge wa Mwea, wale wako eneo za mchele, na vile vile pia ofisi ya governor na ofisi ya NIB, diposa tuweze kupanga mikakati ya venye barabara zetu zitakuwa zikitengenezwa. Na kama venye umesikia ni kwamba jana tulipanga kila wodi tutafanya kilomita 6 kwa muda wa miezi hii na kuja mpaka January. Na kulingana na hayo, leo tumesikizana na NIB na wale wasimamizi wa wakulima, water users, venye hiyo kazi tutakuwa tunafanya na kule itaanza. Kile tungeomba watu wetu ni utulivu, diposa tuweze kuhakikisha kwamba yale yote tumepanga yatakamilika. Kuna zile barabara tutakuwa tunafanya na pesa ya county, na kule kuna zile tutafanya na ushirikiano kati yetu sisi county na NIB ama NIA, kwa mujibu wa kusaidia wakulima wetu wa Mwea na Kirinyaga kwa jumla. Tumekuwa na mkutano ambao tulikuwa tume request kutoka kwa governor kuhusu mirandi ambayo inafanyika ya barabara, na tukakubaliana ya kwamba tutashirikiana pamoja na board, the Mwea Irrigation Board, ili barabara ziweze kutengenezwa. Tuko na programu ya kila wandi katika Kirinyaga nzima, lakini tutaanzia huko alafu tutafuata na hizo wandi zingine. Ningetaka kanisema ya kwamba leo pia imekuwa mkutano na wahusika wote, na tumekuja tumesikizana ya ratiba ambapo itatumika katika kutengeneza zile barabara. Na kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba kuanzia leo kutakuwa na mabadiliko katika barabara. Sisi assembly tumehusishwa, tuko na kamati moja ambayo kuna watu ambao wanahusika kutoka upande wa gavana na pia kutoka upande wa county assembly, so that tutakuwa tunaangalia mambo inafanyika vilivyo, na kama kuna issue yote tutakuwa tunatatua tukiwa sisi wote pamoja. Kwa hivyo hiyo ni jambo la maana, na ningependa pia kushukuru kwa sababu nadhani huu ni mwamko mpya, na pia inaonyesha kwamba watu wakishirikiana wanaweza fanya mambo makubwa. Kwa hivyo mambo iko sawa. Tutafanya jumla ya kilomita 240 na ambacho zitakuwa, that is mpaka January, kwa sababu tumesema wiki moja tutakuwa tunafanya kilomita 6, na ambapo tuko na watu ambao watakuwa wanaangalia ili vile kazi inafanywa. Kuanzia hapo tutaanza tena round 2 ambao tutafanya kilomita zingine 240. Kwa hivyo jumla tutakuwa tumefanya kadri ya kilomita 480. Ndio mwenyekiti ya shirika la wakulima ile ambayo inaitwa Irrigation Water Users Association, ile inasimamia mambo ya ukusanyaji wa mchele katika Mwea Irrigation Scheme. Leo tulikuja hapa kukutana na watu ya county government tukiongozwa na governor wetu wa Kirinyaga na MCAs wetu wa Mwea na majority leader wa Kirinyaga County Assembly, ili tuangalie upya vile jinsi tunaweza kufanyia watu wetu kazi, kwa sababu mkulima wa mchele anakuwa na gharama kubwa kutoa masao kwa samba, kwa sababu ya potholes. Gunia moja inaweza kugharimu zaidi ya 200 kutoka kwa shamba mpaka kwa nyumbani, na tukaonelea ni wakati mzuri tuweke hii mambo yote differences kando, tufanyie watu wetu kazi tukiwa kama kitu kimoja. Na pia tukasema sisi kama, sababu ni viongozi tumechaguliwa na wananchi, tuweke hiyo heshima ambayo tayari tumepewa na wananchi. Tukitoka hapa kuanzia katika kikao saa hii, tuende tuhubiri yale mazuri, lakini yale mabaya tuache, kwa sababu mashabiki wa mpira ndio wanatoa nini? Fujo, ndio wanaharibu. Lakini wale wasechanji wako sawa. Thank you very much. We are here today. This is a follow-up meeting from yesterday's meeting. Yesterday we consulted with all the elected members of the county assembly regarding the roads program in Kirinyaga. And there was one aspect that has to do with Mwea, and especially the side of the rice growing areas. And so today was a follow-up meeting where NIB, which is a national government institution that had requested to collaborate with the county government on the equipment,
together with the Water Users Association for Mwea, who manage the rice growing areas, the farmers, and our members of the county assembly led by the majority leader, came to agree on the work program starting in Mwea. So we've agreed on many things which they will tell you, and also we've agreed on generally how we will be collaborating both from other government institutions such as NIB, the farmers, and the county assembly and the county executive in order to serve Kirinyaga people. Tumeongea na tukasikizana ya kwamba tutakuwa na uwiano na kushirikiana na serikali yote, serikali yetu ya county na pia wabunge na pia wakulima, kama vile ambavyo unaona leo na vituo vingine vya serikali kama hiyo NIB, ili tusaidie watu wetu wa Kirinyaga. Hiyo maneno ya siasa tumesema tutaweka kando, kwanza tufanye kazi, tuone vile ambavyo tunaweza saidia watu wetu, kwa sababu siasa huwezi kula siasa. Lakini watu wanatarajia, walichagua viongozi ili tuwafanyie kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana pia wabunge kwa vile ambavyo wamekubali kusikizana na serikali na pia wakulima na vituo vingine vya serikali kuu kwa kukubaliana kushirikiana na sisi ili tufanyie watu wa Kirinyaga kazi. Na kufunga serikali bado tujajadiliana na county assembly, kwa sababu hata ingawa iko ile resolution, lazima kila county iwe inachukua hiyo decision yake. Kwa hivyo tumeongea na wabunge na wamesema kwanza tushirikiane, tuone vile maneno itaenda wiki hii, lakini tunajua kuna shida kubwa sana ya pesa, mishahara haijalipwa miezi tatu hivi, madawa yameisha hospitali. Tuko na warnings tumepewa na hata wafanyikazi wetu. Kwa hivyo ni kuomba sana hao wabunge wa Senate hii maneno wamalize, na kama hawatamaliza wapitishe ile ya 50%. Kwanza tupewe hiyo ya 50 ndio services zikakuwe zimesimama. Lakini nisiseme ati tungependa kufunga, si ati ni vile magavana wanataka kufunga, ni vile hata ukikaa ofisini unaambiwa hata mafuta ya gari yako hakuna. Ukiita wafanyikazi wanakuambia hawana pesa kuja kazini kwa sababu hujawalipa mshahara miezi tatu. Maneno ya kufunga serikali bado tujajadiliana na county assembly, kwa sababu hata ingawa iko ile resolution, lazima kila county iwe inachukua hiyo decision yake. Kwa hivyo tumeongea na wabunge na wamesema kwanza tushirikiane, tuone vile maneno itaenda wiki hii, lakini tunajua kuna shida kubwa sana ya pesa, mishahara haijalipwa miezi tatu hivi, madawa yameisha hospitali. Tuko na warnings tumepewa na hata wafanyikazi wetu. Kwa hivyo ni kuomba sana hao wabunge wa Senate hii maneno wamalize, na kama hawatamaliza wapitishe ile ya 50%. Kwanza tupewe hiyo ya 50 ndio services zikakuwe zimesimama. Lakini nisiseme ati tungependa kufunga, si ati ni vile magavana wanataka kufunga, ni vile hata ukikaa ofisini unaambiwa hata mafuta ya gari yako hakuna. Ukiita wafanyikazi wanakuambia hawana pesa kuja kazini kwa sababu hujawalipa mshahara miezi tatu. Sasa unajua uwezi lazimisha mtu hujamlipa miezi tatu unamwambia lazima kuja wapi kazini. Kwa hivyo shida iko, na shida ni kubwa. Ukiona watu wamevumilia ni wana uzito sana. Kwa hivyo tunaomba sana sana serikali kuu na Senate, hiyo maneno watu angalilie. Maneno ya kusema ni nani to blame, hiyo sio important. Kitu ambacho kinafaa ni tuwe na solution, na pesa zionekane, na hiyo formula ikuje ndio watu wasonge mbele.